Gachagua. Ni flower girl. Ni mtu wa kuambiwa asonga ana Wewe ni mtoto ya maumau hapana nunua uoga. Na hapana tishiwa na mwanaume mwenzako. Ebu wao ni makaa taifa la Kenya. Wamepora airport ya ADANI na ADANI wamemaliza. Wamepora pesa ya Linda Mama wamemaliza. Kila siku ni kutega na kutegua na hakuna mayema. Rigathi Gachagua akasema yeye ni truthful man. Akisema yeye ni msema kweli. Watu wengine pupafu hawataki kusikia yeye akiambia wananchi wa Kenya ukweli. Wa Kenya wakiuliza maswali ya ushuru, sisi tuambiwe pesa ilienda wapi. Niseme nisiseme? Hii joto mnaona wako nayo. Juzi rais alikuwa China. Akachukua 43 billion. Na hiyo 43 billion ni deni. Hiyo ndiyo joto. Mnaona Kimani Kimanongo wako nayo. Na tunawaambia hivi. Leta hiyo impeachment Tuesday. Na mutajua totiale kerea lodo wa kerea. Nemoja na wamosomba na gathoni hapa. Tukiwa na karongo wa dangwa. Tusimame tuonge kama watoto ya maumau mtasimama. Kwe modo etora kia kedora yare nyeje. Mwele miruane darino magogo. Akoro William Ruto da kuhere kadege teo. Arona idwe, we are not going to respect him. Wangapi wanasema hivo? Wewe umetufinya kwa ushuru. Watu wanaishi na magonjwa. Hii mzee utatupelekea kwa ward. Kwa kupatia yeye Wangapi wanasema Rigathi aendelee, aendelee, aendelee? Mwisho kabisa. Hiyo mtu alisema ati sisi ni watu ya kununuliwa na pesa. Wanaiba pesa ya corruption kwa serikali. Ndio ikifika siku ya uchaguzi, walete pesa hapa Gedorai na walete pesa Mlima Kenya. Pesa tutagura gugura gugura gugura. Lakini jamani, one term president. As many as of similar opinions say. Kuisha maneno.